أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna swali ambalo kwamba tungependa tujiulize, na nafikiri ushawahi jiuliza wakati mmoja, na sote ushawahi jiuliza kuwa ni nani Iblis na ni nani Shaitan. Na inshallah ta'ala jawabu pia tunalo kwamba Shaitan ni yule ambaye kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemfukuza na aliyekosa kumsujudia Nabii Adam alayhi salam. Lakini leo hatuangalii ni nani Iblis, hatuangalii ni nani Shaitan, lakini tunataka tuangalie miongoni mwa athari ambazo kwamba anazozifanya, mwa kazi ambazo kwamba anazozifanya huyu Iblis ambaye kwamba ni Shaitan. Tunataka tuangalie vipi anahadaa watu na vipi watu wanakubali kuhadaika kwa kupitia huyu Iblis. Wakati mmoja kuna bwana alimjia Imam Sadiq alayhi salam na kumuuliza kwamba amin hikmatihi, kwamba je, ni katika hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anja'ala li nafsihi aduwa, yani ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia nafsi yake kuwa na adui, yani yeye mwenyewe amejijalia kwamba yuko na adui mwingine ambaye kama ni Iblis. Wakati huu tunajua kwamba kuna watu wanaweza sema kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na adui, yani kwamba kuna nguvu mbili, kuna nguvu ya adui na kuna nguvu ya Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo ndio tasawur watu wanapiga picha wengi katika zama hizi, lakini jawabu yake itakuja mbele inshallah Ta'ala. Anaendelea anasema qad kana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu mwanzo alikuwepo, wala adu wala, na hana adui yote yule. Fakhalaqa, basi Mwenyezi Mungu akaumba, yani kabla aumbe Iblis alikuwa hana adui, lakini baadaye ndio akawa na adui ambaye kwamba katika maneno anasema fakhalaqa kama zaimta au kama zaamta, akaumba kama ulivyodai Iblis. Fasallatahu, Mwenyezi Mungu akamjalia awe na sulta, awe na uwezo ala abidi, kwa waja wake. Yad'uuhum ila khilafi ta'ati, anawaita kukhalifu taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaona miongoni mwa athari za Iblis anaita watu kutomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutomtii. Kwa hivyo maana anasema yad'uuhum ila khilafi ta'ati wa ya'muruhum, na anawaamrisha bimaasiyati, wawe ni wenye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja'ala lahu min alquwa, Mwenyezi Mungu akamjalia awe na nguvu na uwezo, kama zaamt, kama ulivyodai, ma yasilu bilutfil hila ila qulubihim, yale ambayo kwamba yanafika kwa hila za Iblisi kwa nyoyo zao. Iblisi akawa yuko na uwezo wa kuwa na hila, na moja kwa moja anaweza penetrate kwa nyoyo za watu. Fayuwaswis, anafanya nini? Fayuwaswis ilayhim, anawatia wasiwasi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayushakikuhum, anawatia shaka fi rabbihim, wanakuwa wenye kumshuku Mola wao, Mola mlezi, Mola ambaye kwamba hana mwanzo na hana mwisho, ambaye kwamba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayulabbis alaihim dinahum fayuziluhum an ma'rifati, Shaitan akawaondoa kwa maarifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatta ankara qaumun lima waswasa ilayhim, mpaka kuna watu walipinga kwa kupitia zile wasiwasi ambayo kwamba Iblis aliwaingizia. Walipinga nini? Walipinga ulezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio Mungu tena, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio Mola mlezi. Waabadu siwa, na wakaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Falima sallata ala abidi, basi ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasalitishe kwa huyu Iblis,
Wajaala lahu sabila ila ighwahum, na akamjalia awe na nguvu kwa kupoteza. Faqala al-imam, kwa hivyo baada ya huyu bwana kuuliza haya maswali ambazo kwamba alikuwa anauliza, akawa ni mwenye kujibu akisema, inna hadha al-adu, hakika adui huyu, alladhi dhakata, ambaye kwamba wewe umeniuliza, wewe zindika ambaye kwamba umeniuliza, la tadhurruhu adawatu, yani uadui wake haidhuru mtu yote yule. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kama uadui wake ambaye kwamba ni shetani kwa Mwenyezi Mungu, wewe vile ulivyosema kwamba huyu shetani ni adui wa Mwenyezi Mungu, basi inamaanisha uadui wake haiwezi mdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chochote, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la, hakuna kitu ambacho kwamba kinaweza mdhuru duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali yeye ndiye ambaye kwamba ameumba kila kitu. Kwa hivyo ndio maana anasema kwamba wala tanfa'uhu, wala haimnufaishi wilayato, yani wilaya, mamlaka ya huyu Iblis vile alivyo, haiwezi mnufaisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chochote. Wa adawatu, na uadui wake haimpunguzii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika milki yake chochote kile. Wa wilayatu, na mamlaka yake, la tazidu fi shay'an, haiongezi chochote. Kwa hivyo baada ya hapo ndio Imam akasema, fa amma Iblis, ama Iblis fa abdun. Hapa ndo nakuja katika nukta. Iblis ni abd, ni mja katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khalaqahu, Mwenyezi Mungu amemuumba huyu Iblis, liya'budahu wa yuwahhida, amemuumba amwabudu na ampwekeshe. Wa qad alima hina khalaqahu, na Mwenyezi Mungu alijua tayari wakati ambao kwamba alipomuumba Iblis, ma huwa, ni nini huyo, ni kitu kipi hiki, wa ila ma yasiru ilay, na ataishia wapi, kitu kipi hiki kinaanzia wapi na kinaishia wapi. Falam yazal ya'buduhu, bado alikuwa na maabudu Mwenyezi Mungu, ma'a malaikatihi, akiwa pamoja na malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatta imtahanahu, hadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamtahini bisujudi Adam. Alimtahini tu na mtihani mdogo. Ya mtihani gani? Ya kumsujudia Adam peke yake. Kwamba huyu Iblis, wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'an, bismillahir rahmanir rahim, wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Hiyo kusujudu peke yake alikataa, famtana min dhalik, akawa ni mwenye kukataa. Mwenyezi Mungu alifanya nini? Akhrajahu an sufufil malaika, Mwenyezi Mungu alimtoa katika safu ya malaika, wa anzalahu al-ardha, na akamshusha huku ardhini, akawa anaishi pamoja na Nabii Adam alayhi salam. Lakini si hivyo tu, maluunan, akawa melaniwa, fasara adu Adam, kwanza hapo akawa ni adui mkubwa wa Adam, wa Nabii Adam alayhi salam. Si Nabii Adam peke yake, wa wuldi, na watoto wake, bidhalika sabab, kwa sababu hiyo. Kwa sababu ya kufanya nini? Kwa sababu ya kutolewa huko alikokuwa na kuteremshwa ardhini, kwa sababu ya kutolewa kwa safu moja ya malaika na kuletwa huku ardhini. Anamalizia Imam Sadiq alayhi salam akisema, wama lahu min sultana, hana nguvu yoyote ile, ala wuldihi, hana nguvu yoyote ile kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa vizazi vya Nabii Adam alayhi salam, illa alwaswasa. Nguvu yake kubwa ni nini Iblis? Hapa ndugu zangu ndo nukta ambayo kwamba inafaa uzingatie. Nguvu ya Iblis kubwa ni gani? Alwaswasa. Alwaswasa ni ile kumshawishi mtu, ni ile kumpatia mtu wasiwasi, wadua ila sabil, na kumuita katika njia ambayo kwamba Iblis anayotaka. Waqad aqarra ma'a maasiyati, Iblis yeye mwenyewe amekiri pamoja na maasiya yake, amekiri nini? Lirabbihi birububiyyati, amekiri mbele ya Mola wake kwamba wewe ndio Mwenyezi Mungu, amekiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe ndio Allah, amekiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe ndiye ambaye kwamba uliyeniabudu mimi,
wala si vile watu wanavyodai kwamba shetani ni adui ya Mwenyezi Mungu. Hakuna adui ya Mwenyezi Mungu mandugu zangu, hakuna kabisa adui wa Mwenyezi Mungu, yani adui wa uhakika hakuna. Tunamaanisha adui wa uhakika ni ule ambaye kwamba mtakuwa katika safu moja, huyu ana nguvu hiyo, ana nguvu hiyo. Hakuna mandugu zangu, hakuna. Ambaye kwamba atataka hadithi hiyo atarudi katika kitabu kinaitwa Kitabu al-Ihtijaj juzu ya 2 safha ya 80. Ikiwa bado tunaendelea katika kuangalia na kuangazia Iblis na Shetani, miongoni mwa wadhifa wetu sisi kama wanadamu ni nini? Yani kuna wadhifa mkubwa sana ambao kwamba sisi kama Waislamu na sisi kama waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutambue kwamba Iblisi yupo. Hiyo ni musallam, yani tumekubaliana Iblisi yupo. Iblisi anaishi na sisi. Iblisi yuko na projects, si project tu, projects, yani yuko na mashrui mbalimbali, na katika hizo mashrui yuko na watu ambao kwamba wanaomfanyia kazi Iblis, na wale ambao kwamba watakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kufumbua macho. Tukiatalao tutakapoangalia dunia yetu hii ya leo, kuna kitu inaitwa nature, fitra. Fitra ni ile hali ambayo kwamba unazaliwa nayo, ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuweka kwa hali fulani ambayo kwamba mtu atakapofanya kitendo fulani akili haikubaliani nayo, nafsi yako inasuta, inasema hapana, hii sio sawa. Ni kama turudi katika fitra yetu, katika maumbile yetu. Maumbile yetu inakataa, maumbile ya mwanadamu popote pale duniani inakataa, inasema wizi sio sahihi. Lakini wakati ambao kwamba mtu anafanya wizi, inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba amekeuka maumbile yake ambao kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba nayo. Kwa hivyo uzingatiaji wa maumbile ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumba nayo ni muhimu sana, tena sana. Sasa chochote ambacho kwamba kinatokamana na Iblis, tutakaporudi katika maumbile yetu tutajua kwamba hii imetokamana na Iblis, na huyu ambaye kwamba anayefanya haya ni miongoni mwa wafanyikazi wa Iblis. Anasema Imam Hussein alayhi salam katika hadithi, wa uhadhirukum. Imam Hussein mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema Imam Hussein kwamba wa uhadhirukum, ninawatahadharisheni zaidi, al-isghaa, kusikiza. Al-isghaa maana yake ni kusikiza, ila hutufi shaitan, ninawatahadharisheni sana kusikiza minong'ono ya Iblis na kusikiza minong'ono ya shaitan. Fa innahu, hakika huyu shaitan, lakum adu mubin, ni adui wenu mkubwa sana. Shaitan ni adui wa mwanadamu. Tena zaidi, kuna aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, lakini kabla hapo tutasoma maneno ya Imam Hussein alafu tuendelee. Anasema fatakunu ka awliyaihi, ikiwa mtasikiza maneno yake basi mtakuwa ni kama wafuasi wake. Ikiwa mtasikiza maneno ya shetani basi mtakuwa ni kama wafuasi wake. Alladhina, wale wafuasi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kuhusiana nao, amesema nini? Bismillahir Rahmanir Rahim, la ghaliba lakum al-yawma minan nas wa inni jarul lakum falamma tara'atil fi'atan nakasa ala aqibayhi wa qala inni bari'un minkum. Aya hii iko katika suratul Anfal aya 48, ambayo kwamba inshallah Taala tutakuwa ni wenye kuelezea baada ya muda, lakini tunataka katika aya hii ambayo kwamba ndio sehemu ya bahath, ndio sehemu ya uchambuzi, tutaeleza baadaye, lakini saizi tunataka tumalize maneno ya Imam Hussein. Ikiwa tutakubaliana na Iblis, ikiwa tutakubaliana na Shaitan,
itakuwa nini? Itafanyika nini? Anasema Imam Hussein, fatalqauna lisuyufi darban, mtapigwa na mipanga bila kipimo. Ikiwa mtakubaliana na Iblis, na ikiwa mtachukulia Iblis ni rafiki yenu, na ikiwa mtakubaliana na minong'ono zake, basi mtapigwa na mapanga mpaka mjue, mpaka mjutie. Fatalqauna lisuyufi darban, mtapokea viboko vya panga au vipigo vya panga. Walirimahi wirdan, na kufukuzwa kwa mkuki. Yani hakuna wakati mbaya sana wakati mtu anapokuwa dhalili, mwanadamu anapokuwa dhalili, kama wakati ambao kwamba ametandikwa na kutandikwa na kuanza kusukumwa na mkuki. Yani hataki mkuki iwe ni yenye kumgusa mgongoni, sasa anaanza kukimbia. Yeye ameshikwa lakini bado tu anakuwa ni mwenye kusukumwa na mkuki. Ni wakati mtu anaishi na unyonge sana wakati huo. Kisha anaendelea anasema, walil amd hatama, na kupondwa na nguzo, yale manguzo yale madogo madogo. Kuna mafensi mengine ambazo kwamba kuna fensi zile za kitambo ambazo kwamba zile fupi fupi zile, sasa mtu ang'oe aanze kukuponda nayo. Yani utakuwa wewe ni mnyonge kiasi gani ikiwa utamsikiza Iblisi? Kuwa tayari kupondwa ponda na hayo hivyo vizingiti hivyo, kuwa tayari. Si uko tayari, yani jitayarishe tu. Yani wewe jua tu ukishakuwa ukisikiza minong'ono ya Iblisi utakuwa hivyo. Alafu ya mwisho anasema Imam kwamba walisihami gharatan, na wewe utakuwa ni shabaha ya mshale. Yani utakuwa umetundikwa sehemu fulani, sasa utakuwa unarushiwa mshale. Tumempata, ndio mkono imempata, ndio hiyo mguu imempata, ndio hiyo kichwa kimempata. Yani sasa wewe utakuwa ni kama vile shabaha tu, hauna nguvu aina yote. Iblisi atakuwa amekuweka kwa sakoli yake, anajua vile amekuingiza, anajua vile, yani akishakuingiza anajua kwamba hapo hawezi toka. Yani ashakuweka kwa sakoli yake. Iblisi ni hatari, shetani ni hatari mandugu zangu, si mtu kuchezea. Kwa hivyo turudi katika ile aya ambayo kwamba tulisoma, ambayo kwamba tulisema inshallah baada ya kumaliza hadithi hii tutakuwa ni wenye kurudi katika hiyo aya, ambayo kwamba hii aya inapatikana katika suratul Anfal aya ya 48, ambayo kwamba hii aya ndio sehemu ya Ba'ath, alafu kisha tutamaliza uchambuzi wetu katika siku ya leo inshallah taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, yani na pale shetani alipowapambia vitendo vyao, yani shetani alipowapambia washirikina vitendo vyao. Maana hii aya imeshuka katika wakati wa vita vya Badr, yani vita vya kwanza vya Kiislamu, wakati wa Islamu walipokuwa wanapambana na washirikina. Sasa katika hivyo vita shetani alijitokeza, ambaye kwamba inshallah baadaye tutaeleza. Shetani alijitokeza kwa washirikina na akawapambia kwamba hii vita leo mtashinda. Waqala, na akasema, akawaambia washirikina, la ghaliba lakum alyawma minan nas wa inni jarun lakum, hapana watu wa kukushindeni hii leo, yani katika vita vya Badr, na hali mimi ni mlinzi wenu, yani mimi nitawalinda, hakuna mtu ambaye kwamba atawashinda. Falamma taraat alfi'atan, yalipoonana majeshi mawili, yani yalipoanza vita, nakasa ala aqibay, yani mujarrad makundi mawili tayari ndio yanajiandaa vita. Nakasa ala aqibay, alifanya nini? Akarudi nyuma. Waqala, na akasema Iblis, inni bari'un minkum, mimi niko mbali na nyinyi leo kabisa. Inni ara ma la tarawun, hakika mimi naona msiyoyaona nyinyi. Aya hii ilishuka kwa ajili ya sababu nuzul ya aya hii, yani sababu ya kushuka aya hii ni kwa ajili ya vita vya Badr. Turudini katika tafsir ya riwaya alafu tuangalie sababu yake nini.
Imepokewa riwaya hii kutoka kwa Ibn Abbas. Taban tariqa, yani njia ya mapokezi ya hadithi hii imepokewa na njia tofauti. Njia ya kwanza imepokewa na Ibn Abbas na njia ya pili imepokewa na Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Ala kulli hal, yote ni riwaya moja, lafdhan wa ma'nan, yani ni riwaya ambayo kwamba inakubaliana kilafdhi na ni riwaya ambayo kwamba inakubaliana kimaana pia. Anasema lamma tawaqafa an-nas, wakati ambao kwamba sasa watu walipokutana, jeshi mbili zilipokutana siku ya vita vya Badr, ughmiya ala rasulillah, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alinyamaza kwa muda. Thumma kushifa anhu, kisha akapambanuliwa. Fabashara nnas, baada kufunuliwa na kupambanuliwa yale ambayo kwamba yanajiri, akawabashiria masahaba zake, akawaambia masahaba zake kwamba Jibrili yuko pamoja na sisi, kuliani mwetu Jibrili yuko pamoja na sisi, na yuko na zaidi ya askari au yuko na jeshi 1000 yuko pamoja naye. Na upande wa kushoto pia kuna malaika mwingine ambaye kwamba ni Mikael fi jundin akhar, yuko na jeshi wengine. Wa Israfil, na malaika Israfil fi jundin akhar, yuko pia na jeshi wengine. Wa Iblis, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunuliwa kwamba akaambiwa na Iblis qad tasawwara, anaambia sasa masahaba zake kwamba Iblis amejivisha nini, fi surati Suraka, amejivisha sura ya Suraka ambaye kwamba alikuwa ni miongoni mwa washirikina wanaoishi Makka. Sasa huyu Suraka katika hivyo vita vya Badr hakuwa ni mwenye kufika. Iblis akapata nafasi akajibadilisha sura ya Suraka, lakini anasema nini? Anaendelea anasema yuaidul mushrikin, Iblis anakuwa ni mwenye kuwa na washirikina, anawapatia mkono washirikina. Wa yukhbir, na anasema annahu, ya kuwa yeye la ghaliba lakum alyawm, anawaambia watu kwamba hakuna mtu atakayewashinda siku ya leo. Anawaambia washirikina kwamba leo hakuna mtu ambaye kwamba atashinda hapa. Falamma absara adu Allah, sasa hapa Iblis alipoona kwamba mbele yake kuna askari, aliona kwamba mbele yake kuna malaika, aliona kwamba mbele yake kuna Israfil, aliona kwamba mbele yake kuna Jibril, akaona hapa mimi sitaweza. Sienda alikuwa anapigia washirikina debe, aliwaambia washirikina kwamba njooni, piganeni, simameni, ingieni. Katika jamii zetu kuna watu wana hiyo, kujeni, piganeni, fanyeni hivi, lakini yeye kwa vita hayupo. Yeye kwa vita yuko mbali kabisa, yani wakati wa vita anatoroka, au wakati ambao kwamba mnafanya kitu ambacho kwamba ni maslahi kwa watu, anawahimiza alafu yeye anaketi mbali, anafanyeni sijui nini. Tunagundua kwamba hii ni tabia ya kiibilisi. Sasa falamma, wakati ambao kwamba absara aduullah, adui Mwenyezi Mungu alipoona almalaika, alipoona malaika, nakasa ala aqibai, alianza kurudi nyuma kwa visigino vyake. Kama vile ni mtu kuna wakati ambao kwamba tunaona vile vijibwa katika makatuni manini, tunaona kwamba kuna yule mbwa anakuwa ni mwenye kusimama na maguu yake yale. Sasa Iblis akawa hivyo, akaanza kurudi nyuma kwa kisigino chake. Waqala, na akasema inni bari'un minkum, hakika mimi niko mbali na nyinyi kabisa. Kwa nini? Inni ara ma la tarawun, mimi ninaona kitu ambacho kwamba nyinyi hamkioni. Fatathabbata bil Harith, Harith akawa ni mwenye kumshika, ambaye kwamba alikuwa yuko karibu na Iblis, karibu na Suraka. Iblis alijivisha nguo ya Suraka, wa huwa yara annahu Suraka, Harith anaona kwamba ni Suraka. Lamma samia kalami, akamshika wakati ambao kwamba alisikia maneno yake kwamba nini, hakika mimi naona msiyoona. Fadharaba fi sadri al-Harith, alipiga na akamsukuma Harith huyo Iblis. Fasaqata al-Harith, Harith akaanguka.
wantalaqa iblis, iblis akatoroka, la yura, haonekani, hata sakata fil bahr, hadi akawa ni mwenye kupotea baharini, haonekani. Hiyo ndio tabia iblis. Iblis anarembesha kitu, mandugu zangu Waislamu. Iblis anarembesha kitu mbele yako, anakurembeshia maasi. Unaona kweli hii ni kitu kizuri, kumbe ni maasi, unaingia ndani yake pasina kujua. Au wakati mwingine unajua kwamba ni maasi, lakini unaona ina ladha, ni tamu, lakini kumbe tayari unajiingiza. Iblis anakurembeshea wakati tayari ushaingia katika maasi, anajiweka mbali, anakwambia ni wewe mwenyewe. Sasa wewe mwenyewe ndio ujimalizie. Katika kumalizia, tunatahadharishwa sana mandugu zangu kuhusiana na Iblis. Tunaambiwa vitu vitatu ni miongoni mwa vyombo vya Iblis. Vitu vitatu ni miongoni mwa vyombo ambavyo kwamba Iblis, na silaha ambayo kwamba Iblis anakuwa ni mwenye kutumia. Kitu cha kwanza anasema Imam Ali alayhi salam, anasema hubbun nisa, kupenda wanawake. Kupenda wanawake ni miongoni mwa mitihani ambayo kwamba anatumia Iblis. Wa huwa saifu shaitan, ni upanga wa Iblis. Tukirudi katika historia, tunaona shakhsia kubwa kubwa zimepotea kwa ajili ya wanawake. Shakhsia kubwa kubwa wanawake walitumika kuwaua, na wanawake wakakubali kwa ajili ya kupawa zawadi kubwa kubwa. Tunaona shakhsia kubwa kubwa, yani project kubwa mbaya mbaya, chafu chafu, wanawake saizi wanatumiwa duniani, na wanawake wenyewe hawafanyi iltifat. Hawafanyi iltifat kwamba hizi ni miongoni mwa vitu ambavyo kwamba Iblis anayapenda. Utapata wanawake ndio ambao kwamba wanatumika katika dunia hii yetu ya leo katika kufikisha lengo la watu. Kwa hivyo ndugu zangu, tujiepushe sana na wanawake. Kama si halali wako, ujue halali wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwekea tu, na kama si halali basi halalisha. Fanya haraka awe ni halali wako. Kwa hivyo miongoni mwa vitu ambavyo kwamba Iblis anavitumia ni wanawake. Ya pili, washurbul khamr, na unywaji pombe. Unywaji wa pombe kinacholewesha, anasema wa huwa fakhu shaitan. Unywaji pombe ambayo kwamba ni mtego wa Iblis. Iblis anatumia sana unywaji wa pombe. Unywaji wa pombe iko na addiction. Hii addiction inakufanya kila wakati unakuwa na kiu ya kunywa pombe. Utakapokunywa pombe unaweza fanya mengi. Utazini, utaua, hutaogopa chochote. Yani maasi itakuwa umefungua mlango wa maasi mbele yako. Niambie dini itakuwa iko wapi? Dini yetu itakuwa iko wapi? Kwa hivyo maasi ni miongoni mwa mitego za Iblis. Iblis ukishaingia tu hapo, Iblis anakumaliza. Ashakumaliza na ujue amekumaliza. Ila urudi kwa Mwenyezi Mungu, ufanye istighfar. Rudi kwa Mola wako, ufanye istighfar. Hayo maji ni matamu, utaona ni matamu ndugu yangu Muislamu. Pombe utaona ni nzuri, pombe utaona inakufikisha katika sidratul muntaha. Wacha tutumie hiyo lugha ndio itaeleweka. Utaona pombe inakufikisha katika bingu ya 7. Ukinywa utaona uko vizuri, utaona uko nini, lakini kumbe wewe ushakuwa ni miongoni mwa watumishi wa Iblis. Wanaudhu billahi min dhalik. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ndugu yangu Muislamu uko katika mtego huo wa unywaji pombe, Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kukuondoa. Omba Mola wako akuondoe, na jilazimishe ujitoe katika mtego wa Iblis. Kitu cha tatu ndugu zangu, hubbu dinar, kupenda dinari wa dirham, na kupenda dirham wa huwa sahmu shaitan. Shaitan ana saham. Ya kwanza kabisa kupenda wanawake ni upanga Iblis. Iblis anakukatakata na kumaliza, wewe huna maana tena. Lakini ya pili,
Hii ya mwisho ni saham. Nini maana saham? Saham ni mshale. Mshale ambao kwamba anatumia Iblis, anatumia Iblisi kupitia haya dirham na dinar. Yani dirham na dinar ni ibara ya wazi ambayo kwamba ilikuwa wakati wa imamu wetu Imam Ali, taban environment ambayo kwamba alikuwa yuko ndani yake ilikuwa ni dirham na dinar ndio ilikuwa inatumika zaidi. Lakini kwa wakati huu wetu pia tunaweza ipanua zaidi, inaruhusu kuipanua hiyo lafdhi zaidi katika matumizi ya siku ya leo. Upendaji mali, upendaji fedha, upendaji kila kitu. Ukiona nafsi yako inakupeleka huko, uko nayo, shukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Omba Mwenyezi Mungu asijalie hiyo ni mtihani kwako. Maana ukiwa na hela ndugu yangu Muislam, ukiwa na mali ndugu yangu Muislam, ujue kuna kitu ambacho kwamba kinaitwa tumbo joto, itakuwa inakusukuma, inakuasha. Ninunue hii, nichukue ile, nifanye hii, nifanye kile, nifanye kile mpaka inakutoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuombe mandugu zangu Waislamu, tuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuweke mbali na hatua za Iblis. Tuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atupatie japo ilhamu wakati ambao kwamba tunapotaka kutahiniwa na Iblis, tujiweke mbali zaidi. Kila wakati ndugu yangu Muislam, jiweke karibu na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, jikurubishe na Allah subhanahu wa ta'ala. Maana zama hizi ni zama ambayo kwamba iko wazi, kila kitu kiko wazi, na Iblis ndio anatumia hii zama zaidi na vitu ambavyo kwamba viko karibu yetu. Tuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.